Like laianu na mala machache nitakwambia katika kikao kikaogazi mmekutana kwenye ikao hiki lengo kubwa nikiwa kuba kubadilishana uzoefu na weleke katika utoaji wa huduma za afya tukitambua kwamba tumetoka kwenye maeneo tofauti tuna uzoefu tofauti kwa hiyo uzoefu tuliokuwa nao tukishea kwa, na, kwa pamoja ni imani yangu itasukuma mbele sekta hiki ya afya apachii niyewote ni mashaidi serikali yetu ilangozo anaisiweku mpendwa mamasamia sulu hasan inatoa ipaonbele sana katika sekta ya afya inaboresha mazingira ya sekta ya afya inaendelea kujenga hospitali za mikoa hospitali za vilai vituo vya afya zaanati katika kila eneo ndani ya akisha kwamba huduma za afya zinakuwa ni huduma bora zaidi lakini huduma hizi haziwezi kukamilika bila ya wekowengu nie kwa sababu kama tulivaakula niye ndiyo asilimia st mnayoshahia kupatikanajio huduma bora katika sia afya kwa hiyo yeye ni watu muhimu sana na namtupige makofi. na baati nzuri mwakilishi kutoka wa changamoto zote na zitaenda kufanywa kazi na serikali kwa mujibu wa sheria kanuni taratibu na miongozo mbalimbali ya wizara ya afya sisi kofua, yush, kwa kuwa kama wauguzi kishi kubwa tunatikliwa saa na katika kuliginiwa kwetu natakiwa tuendelee kutoa huduma kwa wananchi wetu bila ya tuendelea ya mtu uwezo mtu jinsia ya mtu tunatoa huduma kwa watu wote na kwa usawa na hiyo niyo dhamira ya serikali ya masamiki kwa majina naitwa ibrahimu mgo ni makamu wa rais wa chama cha wauguzi tanzania tuko hapa mkoani kilimanjaro kwa wiki ya wauguzi kuelekea maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani ambayo kilele chake kitafanyika tarehe 12 mwezi wa tano ni tarehe ambayo hufanyika kila mwaka kumwenzi mwasisi wa taaluma ya wauguzi Nightingale ambaye alizaliwa tarehe 12 mwezi wa ta a8 mwaka 1820 tuko hapa kwanzia leo wamekusanyika ni wauguzi viongozi kutoka mikoa yote ya tanzania bara na matawi ya chama cha wuguzi hiyo viongozi wamefika hapa ni kongamano la viongozi kongamano la kitaaluma la viongozi wa chama cha uguzi wauguzi wakuu wa mikoa na wilaya wauguzi wa, wa fawidhi hospitali za kanda hospitali za mikoa na hositali za wilaya wamekusanyika hapa kwa ajili ya kusikiliza mawasilisho mbalimbali mbali ya kisayansi lakini pamoja na miongozo mbalimbali mbali kutoka baraza la uguzi na ukunga tanzania kutoka wizara ya afya kurugenzi ya huduma za uuguzi na ukunga lakini pia kutoka kwa wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi hapa kauli mbiu yetu inasema kwamba wauguzi sauti inayoongoza wekeza katika uuguzi heshimu haki kulinda afya kwa wote kwa hivyo tunamaanisha kwamba hiyo kwa watokia kwa kangaa mawasilisho yetu mengi yanalenga ni namna gani weza kuwekeza kwenye afya na kutoa matokeo ya afya kwa wote namna gani ya kuondoa ku, ku vifo vya watoto wachanga vifo vya wamama wanaojifungua kuangalia gani tuza tukapambana na magonjwa yasiyoambukiza hapa kuangalia namna gani ya kulinda afya yote ikiwemo mazingira hiyo usanyiko letu kubwa ni kupata miongozo machapisho mbalimbali yanayohusiana na, na gani tueza tukawekeza kwenye uuguzi kwenye na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwa afya kwa wote kwa majina anaitwa Steven brown mwa kiulere ni afisa muuguzi kikazi niko Mloganvila, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama cha uuguzi tanzania ambacho kinaitwa tana na hichi chama ndo, ndo chama kinachoratibu na kuweza kuwakutanisha wauguzi hasa tunapokuwa tunaelekea kwenye kilele cha kumwe, mwenzi mwasisi wa, uguzi. Tunasema kwenye, uprovide wa quality care. Kwa, ili uweze ku maanake tunategemea lazima uweze kuwa unaajili wauguzi ambao wa, wa, wa sasa hizi nchi imefikia hatua inaadi wauguzi wa, wa bobehi kwa katika kitengo cha ajira tunategemea serikali kuweza kutoa nafasi za ajira ili wauguzi wa bobedhi hawa tuweze kuwapa mazingira waweze kutoa huduma ambayo inakidhi mahitaji ya kumsaidia huyu mwananchi hiyo ni eneo moja lakini pia ni mazingira yao ya kazi mazingira ya kazi kwanza tuishukuru serikali ya jamhuri ya muungano wa tanzania kwa kujitahidi kuendelea kuboresha miundombinu mbalimbali uh, ya, ya, ya kuakikisha hawa watoa huduma wanatoa katika mazingira sahihi na yanayoridhisha na mojawapo ni kujenga miundo uh, majengo mazu ya hospitali lakini kuhakikisha vifaa vinapatikana na madawa sasa mbali na hilo tunasema uh, tunaendelea uh, kuomba nafasi kwa serikali kwama bado iendelee kuongeza yale maeneo ambayo ni changamoto kwa, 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 uh, ambayo yajafikiwa bado kwa maana kwa, kwa, kwa vifaa vya kutendea kazi kwa ugudhi lakini pia zile dawa ambazo aidha zinapatikana kwa kiwango kidogo basi ziendelee kuongeza na vifaa vinavyomwezesha muuguzi huyu kuweza kutoa huduma zake basi serikali iweze uh, kuendelea kuweka mkono wake ili muuguzi huyu apate, uh, apate, uh, apate morali ya kuweza kufanya kazi hii taaluma ya kiuguzi iangaliwe kiundani taaluma yetu ya kiuguzi tuangaliwe sisi wauguzi kazi tunazofanya ni kubwa sana yani hata kama daktari yupo lakini muuguzi ndio mtu wa kwanza ku kumshika yule mteja wetu sisi tunaita mteja ni mtu wa kwanza kabisa kuandamana na yule mteja kwa hiyo vitu vyote anavyofanya muuguzi tunaomba wauguzi tuthaminiwe tuthaminiwe kabisa katika utendaji wetu wa kazi tusionekane kwamba wauguzi ni kazi tu kama sijui ni iteje lakini haitakuwa vizuri lakini muuguzi ni mtu mmoja ambaye anatakiwa athaminiwe na muuguzi ni mtu mmoja ambaye anakaa 24 masaa 24 4 ne muuguzi arali anaingia asubuhi mpaka kesho kesho tena anaingia hivyo hivyo hapumziki na mgonjwa anapolazwa odini yeye muuguzi ndio mtu muhimu sana ambaye hata kama yuko usiku kazi ya usiku night yeye muuguzi ndo tembea na yule mgonjwa masaa yote daktari yeye ataitwa tu pale panapohitajika lakini muuguzi yuko vizuri kabisa hata kama daktari hayupo kukaa na mgonjwa